السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة وسلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد الحمد لله رب العالمين. Basi hapa leo tunazungumza moja katika history nzuri sana ya Zanzibar, ambapo kisiwa hichi kina utamu peke yake. Kila ukizungumza ukipata habari zake hazishi na zinalaza ina peke yake. Hii ni family ya mabohora ya Karimji. Hawa walihamia Zanzibar 1818. Sasikiliza nini kimetokezea kwa family hii kuja Zanzibar. Kusema kweli, Zanzibar ni kisiwa kina gifted. Allah subhanahu wa ta'ala kakipa rehma kubwa sana. Mngereza maarufu siku zote akitawala pahala, akiondoka basi anatawanya watu anawagawa different rules, anawagawa. Ndo ilivyotokea Zanzibar, watu walikuwa wamekaa pamoja, kabila zote pamoja, wanafanya kazi pamoja, kabila zote. Huwezi kumwambia mtu mmoja alijenga Zanzibar, no. Huwezi. History, sikiza history inasema. Huwezi kusema alikuwa Mwarabu tu. Huwezi kusema alikuwa Mhindi tu. Huwezi kusema alikuwa Mwafrika tu. Alikuwa Mshirazi tu au Comorian. No. Hizi kabila zikutana pamoja, zikakaa kwa mapenzi. Yale mapenzi imefanya ndio kujenga Zanzibar. Ndio ikawa Zanzibar ambayo mpaka leo katika historia yake ipo. Haiwezi kufutika kabisa. Kabisa kufutika. Sikiliza hii very nice hii hii family ya Karimji. Hawa ni watu ambao walihamia Zanzibar kutoka Gujarat, India 1818 ambao ikaanza kuunga katika kufungua shirika pale Zanzibar 1825. Kampuni hii ilianzisha biashara ya kopra na karafuu nchini India na kuleta nguo za Kimarekani na Kijerumani Afrika Mashariki. Wadachi na walikuwa karibu sana Said Sultan kuendeleza Zanzibar. Tazama hapa vipi nasema, hawa watu walikuwa very close vipi na Said Sultan ambaye alikuwa yeye ndo mfalme wakati huo. Walifanya kazi nzuri sana, hawakujigawa. Hii family ya mabohora ambao wameingia Zanzibar, nini wamefanya? Wameanza kuestablish biashara ambazo biashara zikapanua katika Afrika Mashariki, kuleta vitu kutoka India, kutoka Marekani na vile vile. Subhanallah. Yaani hii very nice story. Zanzibar ina ladha peke yake na utamu. Sasa hapa nakuta hii, hawa majivanji alikuwa ni mtoto wa nne watatu, na wao walikuwa ni watu wazima waliotamalaki, waliapua wajulikana kwa majina ya Ibrahim Ismail Karimji. 1826 1828. Mwaka 1661 ndugu hao walitenganisha maslahi yao ya kibiashara, na Karimji Jivanji alianzisha kampuni yake, Karimji Jivanji kampuni Zanzibar. Ofisi yake kuu ilikuwa nyuma ya nyumba ya Ngome Kongwe pale. Nyuma ya Ngome Kongwe alijenga juu ya kaburi la Mwinyi Mkuu. Walikuwa na benki wakinurisha na walikuwa wakitoa misaada mingi sana. Walifanya benki nyuma pale, benki ya Ngome Kongwe pale. Nasemekana pale kuna kaburi la Mwinyi Mkuu. Unafahamu Karimji Jivanji alikuwa ni watoto wanne wa kiume: Abdul Hussein Karimji 1870 1870, Hassan Karimji 1872 1878, Muhammad Karimji Jivanji 1876 1840, na Yusuf Ali Karimji 1882 1966. Hii ndo family ilivyokuwa, hii imegawanyika namna hii, hawa ndugu, na wakagawana kufanya biashara mbalimbali. Waligawana wakafanya biashara zao mbalimbali, na biashara mbalimbali walifanya. Zama watu hawa walitoka nje, na si wao tu, family watu kutoka India, kutoka Oman, kutoka Yemen, Comorians na kabila nyingine, wote kama nazungumza walikaa pamoja wakatia damu yao pamoja kujenga Zanzibar. Huwezi kusema mtu fulani tukafanya, huwezi kusema na Sultan tukafanya. Hawa watu pamoja walikaa Zanzibar. Zanzibar Zanzibar ni Zanzibar, ilikuwa ikivuma dunia nzima, kwa sababu watu kwa biashara zilizoko pale, mapenzi watu wakipendana pale, hapana mfano wake. Kwa hivyo hii ndo Zanzibar iliyokuwa Zanzibar. Kwa hivyo hawa ndio watoto Karimji Jivanji. Alifanya biashara kubwa ya bidhaa ya kilimo na nguo
walieneza bidhaa kutoka Ujerumani, India Mashariki, mbali mbali kusafisha bidhaa nchi za Seychelles, Mauritius. Na kampuni ilianzisha ofisi zao tawali katika Mombasa, Dar es Salaam, Tanga, Lindi, Mikindani, kati ya mwaka 1915 1925. Wao ndio walioachiwa shamba la Mikonge la bara na Wajerumani, ndio walisababisha chuki kwa nini waachiwe Wazanzibari. Nasikia baada ya kifo cha Hassan mnamo mwaka 1918, mtoto wake Taibal Hassan Karamji 1897-1997 alichukua majukumu yake ya Muhammad Ali, na Taibali waliendelea kuongoza kampuni za Zanzibar, huku Taibali akishughulishia pia na masuala ya umma mashariki ya hisania. Aliteuliwa na katika baraza la kutunga sheria na mwaka 1932 walikuwa na majumba mengi sana, mfano ikulu ikulu ya Zanzibar, Migombani, jumba la Zenabai, hospitali Mnazi Mmoja, skuli ya Karimje, hall ya Dar es Salaam, msikiti wa Kitumbini Dar es Salaam, Jivanji House. Hii ilikuwa nyumba ya waliji dosaji, nafahamu haya mambo walistablish hawa watu, hii family hii walifanya majumba haya, hospitali Mnazi Mmoja maarufu, wao ndo walikuwa wamejenga hawa, na sehemu nyingine ambazo nimezitaja, kwa sababu hawa kukaa kufanya biashara tu, wanafanya biashara zao huku wanajenga na nchi, watu wapate faida katika katika nchi, naona. Kwa hivyo utakuta hawa watu waliing'arisha Zanzibar. Hii family tu peke yake ni family ya mabohora hawa. Waliing'arisha Zanzibar na ikawa Zanzibar. Huwezi kumtoa mtu ukamwambia huyu mtu anatoka wapi, anatoka wapi. Watu wamekuja kuestablish, wanafahamu pia biashara zao, na kuitengeneza nchi, ndio Zanzibar ikawa Zanzibar wakati huo inang'ara. Hakuna mfakwa, hakuna mfakwa yake. Kwa hivyo family hii imeplay role kubwa sana Zanzibar, na haisauli kabisa history. Hii article naisoma mimi, kaitunga kaiandika Sheikh Farid Hamid, mimi ni quote naandika, yeye ndio aliandika hii article. Okay, baada ya kifo cha Hassan na Hassan Ali mnamo mwaka 1818, mtoto wake Taibal Hassan Karimji naye 1907 alichukua majukumu, kama nazungu majukumu yote alichukua, na vile vile Hassan aliona katika baraza la sheria 1932 tumesema, na wao ndio wamejenga sehemu za ikulu, hospital Karimji Hall Dar es Salaam, msikiti wa Kitumbini. Kwa hivyo hawa watu wamefanya mambo makubwa sana katika Zanzibar, na wakati ule ndio ilikuwa Tanganyika as well, wamefanya mambo mazuri sana. Kwa hivyo tazama, hapa tunazungumza hawa watu walikuwa biashara zao wanafanya kwa ikhlas, wanafanya biashara zao as well vile vile, wanatengeneza nchi, kwa magari pale yakitengenezwa pale, magari ya za mini miners zile ziko zinauzwa Zanzibar, mambo chungu zima yalikuwepo wakati huo. Zanzibar ilikuwa king'ara kabisa kwa biashara, wao wazungu wenyewe wakitoka nje wanakuja kununua vitu Zanzibar. Zama street lights zama ziko zimetiwa zile ambao tunazungumza huko Marekani, wenyewe walikuwa hawana, walikuwa na taa wanatumia za street light, wakitumia mafuta ngamia, na mafuta ngamia kuja kununua Zanzibar. Zanzibar ilikuwa soko kubwa kile capital, vitaka kitu pale waende pale, fahamu, ilikuwa na hali ndio kama hiyo. Ile gate kubwa Zanzibar ni gate kubwa biashara, mpaka leo iko open, ikifunguliwa pale unafahamu pasipotangara, lakini nataka ikhlas. Ndio kwa nazungumza hawa, tulikuwa na ikhlas, wamefanya mambo haya kwa ikhlasi, sio kutaka kutaka kupata wapate wao tu, no, wamefanya wafanyia wao biashara na Israel wamefanya kwa umma, mpaka leo athari yao iko, ndio hizo hospitali naona Mnazi Mmoja na sehemu nyingine tumetaja. Kwa hivyo hii kweli history za Zanzibar ukizungumza kwa kweli zinasikitisha sana, na ndani yake zina majonzi, na naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri ifunuke. Amin, amin, amin. Shukrani, asante, jazakallah khairan.